Kwa nini local disk C inajaa? Leo nitakufunza namna ya kuondoa tatizo la local disk C kujaa katika kompyuta. Habari yako, naitwa Moses kutoka Jifunze ICT, natumai umzima wa afya. Karibu tena. Leo tutajifunza njia nne za kusafisha local disk C kama imejaa. Njia hizo ni 1, clean disk; 2, wise cleaner; 3, recycle bin; 4, old window. Namba 1, clean disk. Katika search bar andika disk cleanup, kisha click run as administrator. Hakikisha drive ni local disk C, kisha click OK. Baada ya hapo itascan. Ikishamaliza itakuleta hapa. Hakikisha boxi za upande wa kushoto umezitiki. Okay. Hapa itafuta vitu na tutapata extra space ya 104 MB. Hivyo 104 MB space itaongezeka katika local disk C. Click OK. Unaulizwa kwamba una uhakika unataka kufuta hivi vitu, chagua delete files. Hapo itafuta hivyo vitu na tutapata space katika local disk C. Namba 2, Wise Disk Cleaner. Hakikisha umedownload na kuinstall hii hapa application. Na double click na kuifungua. Hapo kuna aina mbili za skani. Kuna common skani na kuna advanced skani. Katika common skani hakikisha hizi boxi zote umezitiki. Baada ya hapo uta click skani. Ukisha skani itakuletea option ya kudelete na utafuta uchafu katika local disk C. Skani ya pili ni advanced cleaner. Katika hii hapa advanced cleaner uta click skani, vile vile itakuletea option ya kudelete mafaili ambayo hayahitajiki katika kompyuta na kuongeza space katika local disk C na kompyuta kwa ujumla. Namba 3, double click recycle bin, kisha click shortcut control A kuchagua vitu vyote, right click kisha chagua delete. Baada ya hapo click yes na utakuwa umefuta uchafu wote katika recycle bin na kuongeza nafasi katika local disk C. Namba 4, old window. Nenda katika local disk C, kisha tafuta folder lililoandikwa old.window, right click na kulifuta. Huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Una uzoefu gani katika kompyuta inayojaa local disk C? Weka comment chini. Usisahau ku like, comment, share na kusubscribe ili upate update za video zinazokuja. Goodbye.